Yes, wadau wangu. Leo nipo Chanika kwa Ngwale Manispaa ya Ilala Dar es Salaam. Nakuletea nyumba hii hapa unayoona hapo mdau wangu. Hii nyumba bwana ina frem, mwenyewe amekwamia hapo na anaiuza kwa bei poa kabisa ya milioni 30 tu za Tanzania. Nyumba ipo kwenye mtaa kama jinsi unavyoona mdau wangu. Huu ni mtaa hapa Chanika kwa Ngwale. Kwa Ngwale Manispaa ya Ilala Dar es Salaam. Kama jinsi unavyoona mdau wangu. Hii ni fence, tayari ameshapiga fence, ila mwenyewe ndio amekwamia hapo mdau wangu. Nyumba tayari ameshaweka umeme, lakini yote na yote ipo kwenye mtaa safi na ipo mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Kama jinsi unavyoona hapa mdau wangu, ni bonge la jumba. Ili jumba mdau wangu sio la kukosa kabisa, bei ni milioni 30 tu za Tanzania. Unakuwa umejipatia bonge la jumba ambalo lina vyumba vitatu vya kulala, kimoja hapo ni master sitting room, dining room, public toilet, pamoja na jiko na store. Yote na yote ina frame moja ya biashara kama jinsi unavyoona. Indoor space kwa ndani, una gari zako 4, 3, 5 kama jinsi unavyoona, zote hapa zinaishi, yani zinakaa. Lakini yote na yote umeme tayari ameshaweka. Ina baraza mbili, ya mbele ndio hiyo unaiona hapo mdau wangu, lakini hii ni ya jikoni ya uwani. Bei ni milioni 30. Wasiliana nasi, wasiliana nasi kupitia namba hizo unazoziona hapo katika screen yako. Wastani wa uwanja kama jinsi unavyoona mdau wangu ni bonge la uwanja, na gari 4, 5, 6 zote zinaishi hapa. Ngoja tuingie ndani kwa kupitia mlango wa jikoni. Wadau, ili ndio jiko kama jinsi unavyoona, ni jiko la kisasa kabisa mdau wangu. Jiko ni kubwa, lakini pia hii nyumba bwana jamaa hajaifinya, ameweka pamoja na store. Store yake ndio hii hapa hii. Mwenyewe ndio amekwamia hapo. Imfacho mtu chake. Kwa hiyo usisite tuwasiliane kwa namba hizo. Lakini hapa ndo tunaingia dining. Bwana, hii ndio dining room pamoja na sitting room. Hii ndio sitting room, hapo juu kashapiga branding kama jinsi unavyoona. Hii ni branding. Lakini hii ndio sitting room na mlango wa mbele ndio huu, lakini hii hapo ndio dining room. Vyumba ni vitatu vya kulala, kimoja hapo ni master. Hapa ndo tunaanza master. Hii ndo master wadau. Hii ni master. Master room kubwa kabisa ya kibabe. Kama jinsi unavyoiona hapo juu. Hii ndio master. Tiale shatengeneza chocha kawaida, kataweka hapo. Lakini jamaa ndo amekwamia hapo wadau wangu. Bei ni milioni 30 tu za Tanzania. Unakuwa umejipatia nyumba hapa Chanika mwisho kwa Ngwale Manispaa ya Ilala, jiji la Dar es Salaam. Yani ni mita chache kabisa kutoka stendi ya hapo Chanika mwisho au Chanika kwa Ngwale. Hii ni public toilet wadau wangu, na hichi ndo chumba cha pili. Cha tatu ni hichi hapa mdau wangu. Ni bonge vyumba, yani vyumba ni vya kutosha kabisa. Jamaa tu amekwama bwana, alikuwa na mipangilio yake, lakini amekwamia hapo. Bei ni milioni 30 tu za Tanzania. Njoo mgomboe Mtanzania mwenzako kwa bei hiyo hiyo, huo umejipatia hii nyumba mdau wangu. Wote mnakaribishwa.